Hakika mwalimu alikuwa ni mtu mwenye busara sana. Ukajua kwamba ninakujua vizuri. Ninajua unakula wapi, ninajua unaongea na nani. Kila kitu unachokifanya kiko hapa. Endelea na tabia yako. Mimi niko napata kazi ya kwanza. Mama yangu nataka nimsaidie kupitia kazi kama hii. Sio tatizo nini? Wewe uone kilichotokea hapa mpaka unataka tatizo nini? Uone kila kitu hamna. Kwa hiyo mtu kila kitu. Tunafanya hii kazi sasa namna gani? Ndio sasa kutuma email kwa lita namna gani? Basi tena mimi siwezi kumpa tena lita. Who are hungry are the most dangerous. Very dangerous. Okay. When you're hungry, you do mistakes. Sometimes big mistakes. Mheshimiwa Amina Ibrahim Sosu anasema elimu ndio kubwa zaidi. Na wao utawezesha fadhili hii chini moja kwa moja mtazamaji popote pale ulipo katika Habari Network. Hawa wote ni wagombea kupitia chama cha CUK. Tumewasikia, umewaona, umewasikia. Nimekuwa hapa studio na mheshimiwa Amina Ibrahim Sosu ambaye yeye ni waziri mkuu serikali ya sasa, lakini pia ameshika nyadhifa mbalimbali kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Naibu waziri wanawake, jinsia na watoto, amekuwa waziri wa elimu, na pia vile vile amekuwa katibu mkuu chama cha Umoja wa Kitaifa. Asante sana kwa kufika katika studio zetu leo hii. Nakushukuru sana mheshimiwa Sosu, lakini vile vile mheshimiwa Pandu A Pasua ni makamu wa rais mstaafu, amekuwa balozi wa China kwa nchi yetu Tanzania, na vile vile Cuba. Amekuwa waziri wa afya na vile vile kwa mwaka 1995 mpaka mwaka 2000. Nakushukuru sana mheshimiwa kwa kufika hapa studio. Nakushukuru sana. Na tunaye mwadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu Mwanza, na vile vile ni mwadhiri ambaye anasafiri sehemu mbalimbali kutoa midahalo mbalimbali, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya shirikisho la kilimo na ni mwenyekiti wa baraza la wachumi Afrika. Nakushukuru sana mheshimiwa Dr. John Maji kufika hapa studio. Asante sana. Na mtazamaji, mimi ni Bob Chakuza. Asante kwa kuangalia Habari Network.